Kuna rafiki yako unapenda kumuota sana. Kuna rafiki yako. Ukilala usiku tunazima umuote. Anaitwa nani? Anaitwa Shiko. Anaitwa Shiko. Anaitwa Shiko. Sikiza, nikwambie kitu kuhusu Shiko. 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 Hebu hesabu moja mpaka tatu. Mbili. Sikiza, Shiko. Shiko huwa anaendaga baharini. Anaendaga wapi? Anaendaga? Umewahi kuota Shiko amekuja kukuchukua mkaenda naye baharini? Umeota? Ameniambia, ameniandika, twende naye bahari. Shiko ni Shiro na Shiko. Shiko anaota ndoto, Shiko anamwalika. Waende wapi? Sasa sikiza nikupatie biashara ya Shiko. Shiko ana recruit wasichana, anawaingiza kwa ushetani baharini. Unanisikia? Nakuja kwa hiyo shida yako. Nimetoka mbali nakuja hapo. Unapolala usiku, Shiko huwa anakuja anakuchukua. Mara nyingi unatembea na Shiko, anakuongelesha, unakulaga chakula, unakula nyama. Mwanzo wewe unakula nyama, jana ulikula nyama. Wanapenda kukulisha nyama. Huwa mkienda na Shiko kule mahali, huwa mnakulaga nyama. Si ndio? Every time ukiwa na Shiko, lazima mtakula nyama. Si ni kweli? Hizo nyama huwa zinatokaga wapi? Huwa ujui. Lakini unaona huwa mnapewa nyama. Kuna watu huwa wanakuja kuwapatia nyama. Shiko, biashara ya Shiko. Semeni ashindwe! Ashindwe! Wewe Shiko alikuwa anapaswa kuingiza kwa mambo ya ukahaba. Wanaume. Shiko atakupoteza. Unanisikia? Shiko ni mtu lakini anajua kucheza karata za ushetani. Jitenganishe na Shiko. Unanisikia? That is number one. Number two. Hapa kuna mzazi wangu hapa. Yuko hapa. Wanafaa wampeleke baharini akapewe jicho la tatu. Kule baharini kwa Shiko, wacha nikueleze mambo ya Shiko. Kule baharini, ukiingia kule baharini, lazima upewe jicho. Unanisikia? Wanakuwa na macho matatu. Macho. Sinakuuliza matukio ya ndoto yako. Na kwa nini nimekuambia kuna msichana unamuotaka kila wakati? Specifically, kila wakati. Nimevamia ndoto zenu leo, mtanisamehe. Sijui kwa nini nasikia nimeingia katika ulimwengu mwingine. Sikiza dada, nisikize kwa makini. Wachana na Shiko wewe. Biashara za huyo msichana wachana naye. Atakupoteza. Na utapoteza destiny yako. Na utapoteza maisha yako. Shiko ameambiwa atafute marafiki watatu. Nasikia. Hao marafiki watatu lazima awapeleke kule kama sadaka. Kama maana wakati wa kutoa sadaka umefika. This week sadaka lazima zitolewe. Kila mtu lazima atoe sadaka ya damu. In Jesus' name. Funga macho yako. In Jesus' name. Na kutenganisha na Shiko. In Jesus' name. In Jesus' name. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Aye, kuja Shiko tuambie story. Habari yako Shiko. Huyu ni Shiko sasa. Sikiliza. Sasa ulikuwa umepanga nini na Jeremy? Hiyo masomo yake hiyo. Naacha soma. Ati hata soma. Hawezi. Ai, bana. Hawezi. Yeah. Hai, hata mashindano kila mtu kwa darasa ni hawezi. Hawezi. Hata weza. Sasa sasa wewe ulikuwa umepanga aje na ushia. Na ataacha masomo. Ataacha.
Usimame vizuri jamani. Mbona unakakaa toy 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 toy? What's the problem? Usimame na confidence kama mimi. General nimesimama hapo wewe una hamu tu hapo alafu unaongea maneno asiyofaa hata una aibu. Sasa mlikuwa mtamchukua nini huyu? Huyo unaona tu tulijua tu ndio maana hajasoma iwe sio sema hata soma hata kaa nyumbani asome kwa nini refuke atajirishe wazazi wake awe si kwa unajua kwao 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 kuna mwenye anamalizanga masomo aje hapo nimesema hata maliza kwa nini nani atajirishe familia aliinue hata weza ai hautaweza. Hebu mchekeni huyu. Hebu chukua time mchekeni. Sasa, sasa mnataka kuchukua sadaka ya mtu. Hawezi. Hawezi. Huyo hataweza. Hataweza. Hakuna, tunataka aishe. Aishe sinuwe ya familia yao. Hawezi. Kwa aishe. Attention! Tulia! Nimekwambia tulia. Tulia! Attention. Weka miguu vizuri. Weka miguu vizuri. Attention. Attention. Unajua attention. Attention wewe. Piga salute. Piga salute. Wewe. Piga salute. Piga salute wewe. Wewe nacheza na mimi wewe. Nimesema saluti, wewe, order. Die, die, shiko, die. Shiko, die. Die, utawala wa baharini. Mashetani wa baharini. Hamta mchukua huyu mtoto. Hakuna sadaka mutachukua kwa hii kanisa. Hakuna mtu anakufa kwa hii kanisa unakao. In Jesus name, hakuna nimekataa. In Jesus name, nimekataa. Nimekataa. Fire. Katika jina la Yesu, in Jesus name. Jeriko kuanzia sasa, naondoa laana, naondoa mauti juu yako. Na utatumika tena na wachawi. I set you free in Jesus name. Wanadamu amka.